Na mkwengineko, uhuru wa vyombo vya habari huenda ukawa matatani iwapo mapendekezo kadhaa yanayoonekana kugandamiza vyombo vya habari yatapita baada ya bunge kuanza kujadili mswada wa mawasiliano. Kwenye mswada huo wa mwaka 2013 unaopangiwa kufanywa marekebisho, unapendekeza kuundwa kwa jopo maalum litakalokuwa likishughulikia malalamishi ya vyombo vya habari, kinyume na hapo awali ambapo malalamishi hayo yalikuwa kisikilizwa na baraza la kitaifa la vyombo vya habari humu nchini. Jopo hilo litakuwa na uwezo wa kuwatoza faini wanahabari wanaonekana kukinzana na hata kuikosoa serikali na hata vigogo watajika. Wanahabari husika watalazimika kulipa faini ya shilingi milioni 1, ilhali mashirika ya habari yatatakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 20. Kibaya zaidi ni kuwa kwenye kipengee cha mswada huo wa mawasiliano ni kuwa jopo hilo litakuwa na uwezo wa kupendekeza kusimamishwa kazi na hata kufutiliwa mbali kwa mwanahabari kwenye orodha wanahabari wa humu nchini. Jukumu ambalo hapo awali lilikuwa likitekelezwa na baraza la wanahabari humu nchini maarufu kama Media Council.